kwa kila kwa kila jambo lazima uwe na mtu ambaye unaangalia kama your mentor ama ule mtu anayekuelekeza njia. So ni vizuri kama mama, ni vizuri kuwa na watu ambao watakusaidia kufikiria na kuona, sababu amekuwa hapo mbeleni. So ningewaambia kwa sasa sisi wote mwaka unaokuja 2022 tutakuwa kwa vyama. Hiyo ni hiyo, that is for sure, tutakuwa kwa vyama. No. So kwa ile kitu ningeambia wale wanaanza kama mimi, kwa sasa uwezi ukasema tunaelekea huu mrengo ama tunaelekea huu mrengo mwingine, sababu uwezi ukajua vile kunaendelea. So mimi ningetaka bunge ikivujwa ndio watu waingie kwa vyama, waingie kule ile mrengo mtu anataka, but kwa sasa bado tuko na muda wa kufikiria na kuangalia vile iko. Na kuna wengine hapo wanasema tusikize crowd. Ni vizuri pia usikize watu wako wanasema namna gani. Na unaweza ukauliza unataka tuelekee katika chama gani ama mtaka tufanye namna gani, na watu ndio wanakuambia. Sababu ni vibaya sana ukiwa watu wanataka kukuchagua alafu wakwambie unajua uko kwa chama ile sisi hatutaki. Kwa hivyo ni vizuri wamama pia unakaa ukiangalia, na hii mambo ya kutapatapa uko hapa uko pale uko pale, ni vizuri pia uwe na msimamo. Usemekane wewe uko hapa ama hapa. Sitaki kutaja vyema sababu nimekuambia for sure tutakuwa kwa vyema next year.